kama sahi nikisema hapa Kelechi ni mchawi anaroga wasani wa Mombasa ni mikiki hiyo. Ameroga nani? Ana Kelechi mbona sasa yuko Mombasa? Yuko hapa kuchukua nyota ya Echo. Ameroga Kidis. Kelechi ndiye ameroga Kidis. Kidis. Nani hiyo? Mimi najua. Mbona anaishi Nairobi alafu akiisha na anakuja Mombasa? Anawatumia. Oya, Kelechi ni mchawi. Na hapa utoboi. Kwa Echo utoboi, kwa PC utoboi maana wanaimba. Kelechi, oya, mimi sio mchawi lakini Kelechi mchawi. Mimi namjua. Kwani ameniroga mara ngapi lakini hajatoboa? Sema mimi naomba sana. Oya wanangu ombeni. Nani? Kelechi ni mchawi aminia, mimi ndo nakwambia. Kwani nani ameroga Susumila? Msanii anajua kuimba, anajua kuandika. Yeah. Umetoka lini kwanza Nairobi na zin shughuli yenye imekuleta Mombasa ni album mama, kuna shughuli zingine maybe juu tunakuona uko na APC karibu hapa hivi? Nimetoka Nairobi leo. Nilikuwa na flight ya saa 8 lakini sema kulikuwa na issue na flight nilikuwa nimechukua, so ikatoka 5. Shughuli ambayo imenileta huko kabisa ni shughuli ya Echo, na kuna nyingine pia nimefanya kazi na mwanangu APC. Ndio maana imenileta nifanye zote pamoja nikaweza kushoot nikaweza kufanya kila kitu. Yeah. Niaje? Nambie. Nimekuwa kufanya kazi amazing sana katika mitandao. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba unapiga kiki sana. Kiki gani? Kiki ni mziki. Kwani mtu kuongea ukweli ni kiki? Kama sahi nikisema hapa Kelechi ni mchawi anaroga wasani wa Mombasa ni mikiki hiyo? Ameroga nani? Ana Kelechi mbona sahi yuko Mombasa? Yuko hapa kuchukua nyota ya Echo. Ameroka Kidis. Kelechi ndiye ameroka Kidis. Kidis. Nani hiyo? Mimi najua. Mbona anaishi Nairobi alafu akiisha na anakuja Mombasa? Anawatumia. Oya, Kelechi ni mchawi. Na hapa utoboi. Kwa Echo utoboi, kwa PC utoboi maana anaimba. Oya, msanii mgani anayejua kuimba kama Kelechi? Anaandika kama Kelechi. Alafu atoboi anategemea wenzie. Kelechi, oya, mimi sio mchawi lakini Kelechi mchawi. Mimi namjua. Kwani ameniroga mara ngapi lakini hajatoboa? Sema mimi naomba sana. Oya wanangu ombeni. Nani huyo? Kelechi ni mchawi aminia, mimi ndo nakwambia. Kwani nani ameroga Susumila? Bana, Petro Potsevi, kuna nyimbo ambayo umetoa juzi, sahii. Lakini mimi kwa comment section unasema kwamba sivyo mafunika nyinyi nyote. Afunika nani? Afunika kwa vasi ya nyansi tumeandika wewe. Wewe kuwa na heshima hapa, afunika nani? Wewe umesikia nani amefunikwa? Wacha mbako wewe. Comment gani? Sema watu wanaleta mchezo, wanaleta mzaa kwenye kazi. Nyimbo imeandikwa na watu ambao watu wamejitahidi. Steve hizo kutufunika sisi, anatufunikia hapa. Wewe kuwa na heshima. Wacha na kukaelea siku Steve alifaint kwenye ja hiyo. Ja. Mbona ulisema ni ja? Ni ja. Steve alikuwa kuli. Wewe unajua je management? Tulikuwa naye Mombasa. Umesikia tumesema maswali haya mafupi mafupi. Ana ndege ya kushika saa 8. Maswali haya mafupi mafupi. Ana ndege ya kushika saa 8 asubuhi kesho na miti. Oya, muulizani hata APC. Maswali mafupi mafupi. Muulizani hata APC. Maswali mafupi mafupi. APC. Tunaona kwamba umetoka 001 music kama bado kwanza. Inatoka 001. Inatoka. Watu wanasema kwamba muziki wako wa kitambo ulikuwa unashika sana, ulikuwa unaimba Alikiba fulani hivi. Na kwamba tulikuwa tumekuwa promise kwamba siku moja utapiga collab na Alikiba. Sijui kama hiyo collab bado ipo ama bado haijafanywa. Kazi zipo. Hala unavyoona tuko na katuni hapa inamaanisha kazi zimefanyika. Kazi zinafanyika na kwanza kitu kikubwa ambacho kimemleta katuni ni tuko na video Sunday ya ngoma yetu mimi na yeye. Ni bonge la ngoma ambayo naamini itakuwa yani ni collab ambayo collab of the year. Hiyo Kelechi urogi hiyo, hata uroga nini Kelechi utoboe hiyo inaondoka mwanangu. So yani hiyo ni project kubwa ambayo tunaenda kuachilia. So watu wategemea ma project kutoka kwa APC. Yeah. Umeweza ku release ngoma ndio? Yes. Like ume release ngoma kadhaa. Yeah. Lakini kama msanii Mombasa County sasa hivi umenyamaza sana. Na unajua ukinyamaza kama msanii mashabiki wanakusahau. Mimi sijanyamaza. Hujanifuatilia. Mimi nafikiri mimi tatizo la mnyonge. Ngoja nikwambie. Mimi sijanyamaza kwa sababu gani? Mimi niko na ngoma mbili, nimetoa na Susumila. Hapo na Sianzi Leo remix. Niko na yangu na mpenda nimetoa. So ukisema nimenyamaza na maana hujanifuatilia. Subscribe kwa YouTube channel yangu. Subscribe kwa YouTube channel. Subscribe. Katika album launch ya Echo 254. Ngoma ipi yenye umeipenda?
Zote. Ah, mimi napenda zote. Eko ako vizuri, ni msanii vizuri. Yuko sawa. Oya, next time. Tunamalizia ya mwisho. Huyu maana mnaishi amenyamaza, wewe mnyonge. Baba ongea. Ngoja nikwambie. Huyu nao makusa haoni kitu hapa. Sikiza Jay Melody haoni kitu. Sawa? Alafu star, masta ongei sana. Oya mwanangu, mtaninyonga na mic. Mic mtaniumiza nazo, ziekeni huko mtatoboa macho.